Hey, Katza. Hey. Where are you, Jim? What are you doing with your ringtone? Hello. A principal. What can I make it? School fees me fanya ko nini? Apana po na principal. Yo school fees ni pesa nyingi sana eh. Tu fanya ko hivi. Na tupunguza ko hiyo pay. Unaonaje ukitoka kwa pay na geography kwa sababu nataka kwenda gitari. Na si traveler hapo na principal hapana. Ama kama utaki hiyo. Na ukitoka wako Tuesday na Thursday akutako nini? Akutako tu Monday, Wednesday na Friday. Ama kama utaki hizo fanya kwa hivi. Na akiweza kuja kutoka asubuhi saa 2 hadi saa 6. Ikifika kwa tu lunch akutako tu nyumbani. Hello.